Tunashukuru na kushukuru msikilizaji. Mtazamaji wetu, tunakushukuru. Naomba tukaweze kufungua kwa maombi. Naomba tufungue kwa neno la maombi. Asante kwa ambao wamejiunga pamoja nasi. Asante sana kwa ambao wamejiunga pamoja nasi. Sana sana kina Mata Mutua, tunakuona Carlos Kioko, Ivan Simiu, Nathan Samuel Pasa. God bless you so much. Wacha tukaweze kufungua kwa neno la maombi. Baba, tunasema ni asante ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zao za milele. Asante Yesu kwa Bwana maajabu, ni kwa kutupatia hii fursa na wakati Bwana wa kukuabudu. Naomba Bwana maajabu ukatushikanishe Bwana maajabu na watazamaji wasikizaji wetu Bwana. Mungu wa Israeli Baba, ukatushikanishe Bwana kiroho. Baba, tukubarikiwe pamoja, tukakuabudu pamoja. Tunakemea kila vikwazo zote katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Mwenyezi Mungu kapate kuwa nasi Baba na ukatembee nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wetu mpendwa, I would want to welcome you into this large hour fellowship in the mighty name of Jesus Christ. Karibu buni sana wale ambao tayari wamejiunga nasi. Na kwa wakati huu tungependa tutaenda kumbarikiwa na wimbo wa kwaya yetu ya AIC Sio Kimau Neema Kwaya. Kwa hivyo tupate wimbo wa AIC Sio Kimau Neema Kwaya na tutambarikiwa kabisa. Tutambarikiwa kabisa. Bwana wetu ni mwaminifu sana, na kupatia fursa na wakati kama huu lazima tukautumie jinsi ambavyo inafaa, jinsi ambavyo yeye mwenyewe ametupa. Wacha Bwana akatunjalie neema tukapate hiyo wimbo. Twende pamoja. Iyo ni neema kwaya kutoka AIC Sio Kimau wakitubariki. Yes! Daddy, daddy,
Kimao, nyinyi ni watu wa baraka sana, nyinyi ni watu wa baraka sana. God bless you so much. Karibuni sana ambao wanaendelea kujiunga nasi. Roda Mwende Pastor, karibu. Debo Debi, asante sana kujiunga nasi. Beti Mululu na wale wengine wote, Joseph Josa, may God bless you so much. Asante sana kujiunga nasi. Tunaenda kupata kuingia katika kipindi cha maombi ambapo tutamuita Bwana na tukimshukuru ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametuwezesha. Kwa hivyo tutaenda kupata worship song. Baba, tutaingia katika
hali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na baadaye utaweza kuwa na wakati wa kuomba. Kwa hivyo tunaenda kupata huo wimbo wa kumwabudu Baba, na tuungalike pamoja. Jameni, hakikisha ya kwamba umemuita Bwana katika wakati huu. Si wakati wa kunyamaza, si wakati wa kukaa chini, si wakati wa kulala kiroho. Jameni, wakati wa kuamka na kumtukuza Bwana. Wacha tumwabudu Baba na hii wimbo. Oh yes. Nasema kwamba ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kumuinua Bwana. Tunaunganika pamoja katika hiyo wimbo. Kama unaweza kuinua mikono yako mbele za Bwana, utainua mikono ndipo sasa tukaweze kumuinua Baba. Oh yes. Oh yes. Siri ya machozi haya. Oh yes, Lord, I want you. Ni wewe unajua siri ya machozi. Yes, Lord. Jesus, my name. You know, I'm
Father, we honor you. You are worthy. Yes, Inua, mikono yako mbele za Bwana. Na tukaweze kuomba pamoja. Tukaweze kuomba pamoja. Baba, katika jina kula Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu ya nguvu zako na uweza wako. Sane Yesu Bwana, ni kwa sababu ya wiki njema Baba umetubariki nayo. Tangu wakati tulikuwa pala hapa, Mwenyezi Mungu umetujalia. Baba umetuongoza. Bwana umetupigania. Umetupa afya njema. Nasi zenye uhai. Tunasema Baba ni asante. Tukuzwe na uinuliwe. Ukiwa kitini chako cha enzi. Mahitaji yetu Bwana, tuakabidhisha mikononi mwako. Tukiomba kwamba Mwenyezi Mungu, Bwana utaenda Baba majabu kukutana nasi Bwana majabu. At the point of our need, in the mighty name of Jesus, na inokia shetani, na mipango yake yote, kuhusu maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakamata mateka, kila maangano, kila madhabahu, maroho and devil worshiper, illuminati, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia Bwana, uponyaji kwa walio wagonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa maajabu, ambao amefungwa, ninaachilia ukombozi, katika jina la Yesu Kristo, watoto Bwana majabu, wamepotea baba, neno urejesho, kwa ajili ya watoto, ambao Bwana ameshikwa, dawa za kulevya, tunakataa, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea nchi yetu Bwana, tukikushukuru baba, umezidi na kututendea, umetupa Bwana majabu ya vijema, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kuinuka, kinyume na corona, katika jina la Yesu Kristo, tunanena uponyaji, kwa wote ambao wali katika jina la Yesu Kristo, hata magonjwa mengine, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya asima, magonjwa ya saratani, tunavunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Baba, na nena neema yako kwa ajili ya msikizaji, kwa ajili ya mtazamaji. Wacha baba utuinue, wacha utupiganie, atakapoenda kusikiza neno lako. Yesu Kristo Bwana, tuongoze baba na utukatunguze mioyoni mwetu, yani katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amina. Amen. Tunakushukuru mpendwa ni kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Naomba ya kwamba Bwana akakutane nawe. Bwana akakutane na hitaji la moyo wako. Wakati huu pasipo kuharibu na muda, nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Matthew akaweze kutuletea neno la Bwana. Amen. Karibuni mara tena wapendwa katika jina la Yesu. Kwa siku njema ya leo bao Mungu ameifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Katika jina la Yesu. Tutasikia neno la Bwana katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, na Bwana atatubariki. 1 Samuel chapter 30 verse 1 downward, na Bwana atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Kitabu ni cha Samueli. Samueli wa kwanza. Kifungu ni cha 30 na mstari ni wa kwanza, na tutaendelea. Inasema hivi: David destroys the Amalekites. David and his men reach Ziklag on the third day. Now the Amalekites and Reinant, then Ginef and Ziklag. They had attacked Ziklag and burnt it, and had taken captive the women and everyone else in it, both young and old. They killed none of them, but carried them off as they went on their way. When David and his men reached Ziklag, they found it destroyed by fire, and their wives and sons and daughters taken captive. So David and his men wept aloud, and if they had no strength left to weep. David's two wives had been captured, Ahinoab of Jezreel, and Abigail, the widow of Nabal of Carmel. David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit because of his sons and daughters. But David found strength in the Lord his God. Then David said to Abiathar,
the priest, the son of Ahimelech, bring me the ephod. Abiathar brought it to him, and David inquired of the Lord, shall I pursue this raiding party? Will I overtake them? Pursue them, he answered. You will certainly overtake them and succeed in rescue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tuvuke tuende mstari wa 17. Yes. David found them from the dust till the evening of the day or the next day, and none of them got away except 400 young men who rode off on camels and fled. David recovered everything the Amalekites had taken, including his two wives. Nothing was missing, young or old, boy or girl, plunder and all anything else they had taken. Yes. David brought everything back. He took all the flocks and herds, and his men drive them ahead of the other livestock, saying, this is David's planter. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Amen. Hakika wapendwa mtakubaliana nami ya kwamba mambo katika maisha tunaokaa yametutendekea. Mambo mangumu, mambo ambao mengine yake hatuwezi tukayavumilia. Oh yes. Nataka nikuambia kwamba mahali ambapo tumesoma bila sema ya kwamba Daudi alikuwa amenenda vitani, alienda kupigana na Wafilisti, na alipoenda akaacha watoto wake, akaacha wake wake. Bila sema ya kwamba wakati alipotoka akaenda vitani, nao Wamaleki wakakuja wakavamia mji wake. Walipovamia, bila sema ya kwamba wakachukua mateka mke wake na watoto wake. Oh, yes. Na hata wake na jeshi wake. Bila sema ya kwamba waliporudi waligundua ya kwamba ama walipare ya kwamba familia yao, vitu vyao vimechomwa, na wake wao wakakamatwa mateka. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo kama hili ni jambo ambalo lilisababisha Daudi akapate kulia hadi kiasi ya kwamba akakosa nguvu za kulia. Kwa sababu ni gani? Wake wake wamechukuliwa. Wale watu wake wa dhamana wamechukuliwa. Oh, yes. Wale watu wake nao waenzi wamechukuliwa. Oh, watu wake wa faida wamechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana siku ya leo tunazungumza kuhusu from tragedy to triumph. Bwana Yesu asifiwe. Amen. From tragedy to triumph. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Napozungumzia tragedy, tragedy ni jambo ambalo linalotendeka. Kama tunapokudua, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu hakika cha Mwanzo, wakati binadamu alipotenda dhambi, there is the greatest tragedy ambayo iliyokaa mahali pale. Hata ni tunapotafakari neno la Mwenyezi Mungu, haikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili binadamu atende dhambi. Yes. Lakini kukakuwa na janga kubwa likatendeka. Yes. Hakika pale mwanzoni binadamu akatenda maovu. Oh, yes. Vile vile tumetendekewa na jambo kama hili. Oh, yes. Wakati kama huu corona imetupata. And aware, this is the greatest tragedy that has happened. But I want to tell you, we can come out of that to victory. Amen. In the mighty name of Jesus. Amina. Na siku ya leo ndio tunaotoka kutoka kwa wamkaza, kutoka kwa mauti. Yes. Kutoka kwa mateka, kutoka kwa maangano, na kuingia katika maisha uzima. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu apewe sifa mara tena. Amen. Karika jina la Yesu Kristo. Wacheni niwaambie wapendwa, kunao mambo yaliyofanyika tunaohitajika kuyafanya. Yaliyofanywa na Daudi ili Daudi akapate kutoka mahali ambapo aliko. Daudi aligundua ya kwamba nikiendelea na kulia, mke wangu atakuja kwa kilio. Ni lazima niamuke, ni lazima nipige hatua. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na jambo la kwanza ambalo Daudi alifanya, he gained strength in the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. For us to come out of the tragedy that has occurred
direction in our lives, we must gain strength in the Lord. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Harika jina la Yesu Kristo. Biblia inaniambia kwamba Daudi alipata nguvu ndani ya Yesu. Leo itakubidi upate nguvu ndani ya Yesu. Amina. Tutapata nguvu kwa njia gani? Lazima tujiulize, tutazipata hizi nguvu kwa njia gani? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Daudi alilia hadi akakosa nguvu za kulia, lakini alipata nguvu ndani ya Bwana. Nataka ujue hivi, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Zion ambao huwezi ukatingizika. Amen. Praise the name of the Lord. Amina. Psalm 125. Wanaomtumainia Bwana, wanaomwamini Bwana. Daudi alimwamini Bwana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Daudi alichukua hatua na kumwamini Bwana kupitia maombi, akaliitia jina la Bwana. Akamwambia mfalme wa rehema, ni lazima unitie nguvu, wakati ndio sasa ukapate kunitia nguvu. Oh, yes. Na Bwana akamtia nguvu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inawezekana ya kwamba mambo imekukumba kiasi ya kwamba umekosa nguvu. Nguvu za kushinda. Yes. Nguvu za kung'ang'ana. Nguvu za kuendelea na maisha. Yes. Nimekuja kukuambia kwamba kupitia maombi utapata nguvu. Yes. Utapata nguvu. Nguvu ambazo zitakazo kuwezesha kushinda majaribu yaliyo mbele yako. Amen. Harika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wacha niwaambie hivi, hawa maadui wanaotesa Daudi, Mungu alikuwa ameamulisha wakapate kuangamizwa. Wakapate kuangamizwa na Sauli. Yes. Lakini Sauli akakosa kuangamiza. Mm-hmm. Alipokosa, unaona sasa wamekuwa kidoda sungu kwa Daudi. Wanamtesa, wanamuangaisha akiwa vitani, wanakuja kumtesa. Lakini Daudi akasema, hata kama mukumalizwa, hata kama mukumalizwa, mimi niko na dawa kwa ajili yenu. Praise the name of the Lord. Daudi akajitia nguvu ndani ya Bwana. Akasema ya kwamba lazima nikapate kuwakomboa wake wangu. Amina. Katika jina la Yesu Kristo. Familia yako hautalikomboa ukiwa mdhaifu. Amen. Au kakomboa watoto wako kutoka kwa madawa ya kulevya ukiwa mdhaifu. Amen. Au takomboa kazi yako kutoka kwa mateka wa anga ukiwa mdhaifu. Amina. Ni lazima ungatuke kutoka mahali ulipo na ujitie nguvu. Jitie nguvu za Bwana. Amina. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na hii ndio sababu Roho akaja kwetu, ili wakati ambapo tulio wadhaifu tukapate kujitia nguvu ndani ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Daudi aligundua siri sio kulia. Daudi aligundua siri sio kunungunika. Daudi aligundua siri ni kujitia nguvu ndani ya Bwana. Amen. Utajitia nguvu ndani ya Bwana kupitia njia gani? Through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la kwanza ni lazima ujitie nguvu kupitia maombi. Lazima uwe muombaji. Remember this. Prayerlessness, it is powerlessness. If you are going to be strong, you are going to conquer. In Jesus' mighty name. Amen. If you are going to be weak, you are going to be defeated. But I want you to understand, through prayer, you are going to conquer any battle that is before you. Amen. In Jesus' mighty name. Amina. Utajitia nguvu, jambo la pili, ya kutitia nguvu, kupitia neno. Lazima ulisome neno la Bwana linalosema hakuna silaha iliyoinuliwa kinyume na maisha yako itakao faulu. Neno la Bwana utakapolitafakari litakutia nguvu. Amina. Utakapoliwaza litakutia nguvu. Amen. Linasema ya kwamba naweza mambo yote ndani yake anitia nguvu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukimuomba Bwana, ukimuita Bwana na ukilitafakari neno lake, bila shaka utapata nguvu. Amen. Za kupata kushinda majaribu yaliyo mbele yako. Amina. Kushinda changamoto zilizo mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Isaiah 40:31.
Isaiah 40. 40:31. Isaiah 40:31, the Bible says, but those who trust in the Lord for help will find their strength renewed. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak. Wale wanao mgojea Bwana, Bwana atapata kuwatia nguvu. Na watapaa kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama wa Kristo tuliyeitwa na tukakombolewa na tukahakika tukatiwa nguvu. Tukimgojea Bwana, tukiliitia jina la Bwana, Bwana atatutia nguvu. Yes. Na tutapaa juu kama tai. Amina. In Jesus mighty name. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wa Kristo walio tayari kutoka kwa changamoto wanazokumbana nazo ni wale wa Kristo wanaojua siri ya maombi. Amina. In Jesus mighty name. Amina. There is power in prayer. Amen. In Jesus mighty name. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jambo la pili ambalo litakalofanyika. Jambo la kwanza nimesema kwamba gain strength in the Lord. Jambo la pili ambalo naliona mahali hapa, Biblia inasema ya kwamba Daudi baada ya kuitisha effort, koti akalifaa, na alipoulizia inquired from the Lord, Biblia inasema ya kwamba baada ya kuulizia akamuliza Bwana, ni pursue hao watu, Mungu akamwambia pursue them and you'll overtake them. The next thing that you have to do is to take action. Action of faith. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiniambia kwamba umeomba na umekaa. Lazima ukapate kuchukua hatua ili ukapate kufika mahali unapoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sio hatua tu, ni hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma katika kitabu cha in the book of Joshua, naomba unisomee mchungaji. Joshua chapter 2. Joshua chapter 2. Yeah. Verse 14. Joshua 2 verse 14. Mm-hmm. The Bible says Joshua 2:14. Yeah. The Bible says this. The men said to her, "May God take our lives if we don't do as we say. If you do not tell anyone." Not that one. Ile ambayo inasema ya kwamba Joshua 2. Yeah. Mm-hmm. Joshua wakivuka Jordan, wakivuka Jordan, walikuwa wanakanyaga maji kupitia kwa miguu yao. Naomba uniangalie. Kwa hivyo nasema ya kwamba Biblia mahali ambapo tutaenda kusoma inasema ya kwamba Joshua akawaambia wateule wateule 12 waliokuwa wanabeba sanduku la agano ili wakapate kuvuka Jordan. Inasema ya kwamba walikuwa, Biblia inasema kwamba walikuwa wakanyange maji na maji ilikuwa itengeneze njia kwa ajili ya wao. Hiyo ni hatua la imani ambalo litasababisha mambo ikapate kutendeka. Wale wapendwa ambao wanaojua ya kwamba wakimuitia Bwana na kuchukua hatua ya imani. Let me read. Yes. It is Joshua 3. Yes. Verse 13. Yes. When the priests who carry the covenant box of the Lord of all the earth put their feet in the water. Yes. Then Jordan will stop flowing. And the water coming downstream will pile up in one piece. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanaobeba sanduku la agano, kazi yao si lingine ni kuendelea. Yes. Na ni kukanyanga maji. Unajua kuna msemo unasema test waters, eh? Unakanyanga maji. Na wakikanyanga maji, maji inatengeneza njia. Kuna kuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Utapata nguvu na ukaketi chini. Utapata nguvu na upige hatua la imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni nini ambacho umepoteza? Daudi aligundua ya kwamba amepoteza mke wake. Mm. Daudi aligundua ya kwamba watoto wake wamenyakuliwa. Daudi aligundua ya kwamba wapendwa watamgonga na mawe. Akajua ya kwamba ni lazima nikapate kupiga hatua.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na utakapopiga hatua, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yataenda kufanyika. Mm. Utakapopiga hatua, pursue your righteousness. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pursue, hakika tafuta ule utakatifu wako ambao unahitaji maishani. Remember, once you were born again, you possessed the righteousness of God. So now, it is up to you to pursue, to live a righteous life. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. It is not the work of God. It is up to you to pursue, to live a righteous life. Amen. By the nameless of the Holy Ghost. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama nimepotea kwa familia yako. It is up to you to pursue it. In Jesus' mighty name. Amen. In the Philippians chapter 4 verse 7. Philippians 4 7. Yes. Philippians 4 7. The Bible says. Mm-hmm. And God's peace. Mm. Which is far beyond human understanding, will keep your hearts and minds safe. Exactly. Binasema ya kwamba ukisoma hapo juu, nasema don't be anxious about anything, but let your requests be known to God through prayer, thanksgiving and so on. And then the Bible says, and the peace of God that is surpasses the understandings of men, mm-hmm. will do what? Will guard your heart, mm-hmm. and your mind. Amen. In Jesus' mighty name. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inawezekana umepoteza amani ya moyo wako mwenyewe. Mm. Umepoteza amani katika ndoa lako. Mm-hmm. Umepoteza amani katika biashara yako. Umepoteza amani katika kazini mwako. Mm-hmm. I have come to tell you this. Take an action of pursuing that peace and you love it. In Jesus' mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Daudi alichukua hatua, hakuwa na amani. Wake wake wakiwa katika ngambo lile lingine, wakiwa wamekamatwa mateka, hakuwa na amani. Mm. Akasema ni lazima nipige hatua nikapate kuwapata. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utapiga utakapopiga hatua, hatua la imani, utapata kile unachokihitaji. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. I like huyu mwanamke alikuwa anatoka na ndani. Huyu mwanamke alipokuwa aligundua ya kwamba ni kupitia tu kuchukua hatua ya imani itakapopata uponyaji. Mm. Akachukua hatua ya imani akamfikia Yesu Kristo. Mm. Akaguza vazi na akapata uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo. Ni kupitia kuchukua hatua ya imani utakapopata kile unachokihitaji. Amen. Faith will give you anything that you want in your life. Faith will give you everything that you want in your life. In Jesus' mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na Bwana atapata kukubariki. Jua ya kwamba ile amani na ile afya unayohitaji ni kupitia kuchukua hatua ya imani. Na hiyo imani itakupa kile unachokihitaji. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nazungumza na mpendwa ambaye ananitazama na ananiangalia. Anasema mchungaji, unanena hali yangu. Mimi nimekosa amani. Mimi ni mgonjwa. Na kuambia hivi, chukua hatua ya imani na uliaminie jina la Bwana na haja lako litatembelewa na mbingu. Katika jina la mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jambo la tatu ambalo litakalofanyika baada ya kupata nguvu ndani ya Bwana na vile vile kuchukua hatua ya imani, lazima you must recover everything. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Daudi alipotoka na akachukua alipopata nguvu na akachukua tu imani. Mm-hmm. Biblia inasema ya kwamba alienda katika kambi ya maadui. Mm. Alipoenda mahali pale akuchukua mke wake tu. Mm. Na kurudi. Alichukua hadi zaidi. Let me tell you this. Wakati ambapo mbingu lako limefunguka. Mm. Wakati ambapo mbingu la neema lako litakapofunguka. Yes. Kitakachoachiliwa sio ponazi tu. Mm. Bali utaachiliwa neema ya ushuhuda. Yes. Mungu ataachilia neema ya kuwabariki wengine. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Neema itakayoachiliwa maishani mwako. Mm. Sio neema lako tu. Yes. Bali ni neema hata ya wengine. Mm.
harika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukisoma mahali hapo utangudua ya kwamba mstari wa 17. Biblia inasema hivi, and David found them from the dust and deal, fought them from the dust and deal the evening of the next day, and none of them got away, except 400 young men who rode off the camels and fled. David recovered everything. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utakapoenda kusoma hiyo habari utangudua ya kwamba kuna wapendwa ambao walichoka katika njia, wakakosa kuenenda. Na wakati ambapo Daudi walipoenda na wakashinda, wale wengine walikuwa wanamwambia Daudi hao wapendwa walikosa kwenda kwa vita tusiwapatie kitu. Lakini Daudi akawaambia kwamba you cannot deny them. You cannot actually say that they are not of your people. They are your people. We are going to share equal in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sababu ni gani? Bwana atakapoatilia baraka, ataatilia baraka tena kwa utele. Ataatilia baraka tena kwa wingi. Ataatilia baraka hadi ziwe ni zako kuwasaidia wengine. Yes. Ama Mungu atakufanya a vessel of blessing. Atakufanya chombo cha baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Ukisoma katika kitabu cha Genesis. Genesis please 14:16. Genesis 14:16. Genesis 14:16 the Bible says. Kitabu cha Mwanzo. Yes. 14:16. 14:16 the Bible says. And recovered the loot that had been taken. Your son brought back his nephew Lot and his possessions together with the woman and the other prisoners. Amen. Uyo ni Ibrahim. Alipongudua ya kwamba nephew wake, that is Lot. Alikuwa amekamatwa mateka. Bina sema ya kwamba alitoka na akaenda akapigana na maadui na akamkomboa, na alipomkomboa binasema ya kwamba akachukua kila kitu ambacho kilikuwa cha mteule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na neno na unabii. Yes. Ya kwamba chochote chako kilichonyakuliwa na shetani. Yes. Siku ya leo kitarejeshwa katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Amani yako iliyonyakuliwa na shetani. Mali yako, uzima wapya wako ulionyakuliwa na shetani, ulionyakuliwa na maadui. Neema ya biashara yako iliyonyakuliwa inarejeshwa katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Amen. Huyo Mungu aliyetembea na Daudi. Huyo Mungu aliyetembea na Ibrahimu. Huyo Mungu aliyetenda maajabu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. That is the same God that we are serving today. Amen. Na nilitangulia na kusema ya kwamba wakati ambapo binadamu alipotenda maovu pale shambani mwa Edeni, janga kubwa likatendeka. Kukakuwa na uhasama katikati ya binadamu na Mungu. Na kwa sababu Mungu hakukosa suluhisho, akamtuma mwana Yesu Kristo. Na ndio maana John 19:30. Naomba unisome mchungaji. John 19:30. Yes. The Bible says John 19:30. Yes. The Bible says Jesus drank the wine and said, it is finished. Yesu Kristo akakunywa wine ambayo ilikuwa alipatiwa, alisema he said that I am thirsty. Na wakampatia akakunywa. Bina sema ya kwamba akasema ya kwamba imekwisha. Kwa nini alisema imekwisha? Yesu Kristo aliposema imekwisha, alivunja kila laana zote ambazo zilikuwa zimetamukika maishani mwetu. Kila andiko zote zilizokuwa zimetamukwa maishani mwetu, akasema zimekwisha. In other words, Jesus restored us fully in Jesus
smiter. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu Kristo recovered everything that was stolen by the devil. Yes. The devil alikuwa ametamka kifo kwa ajili ya maisha yetu. The devil alikuwa ametamka maisha ya dhambi. The devil alikuwa ametamka maisha ya mauti. The devil alikuwa ametamka maisha ya magonjo. Oh, yes. Lakini Kristo msalabani akasema imekwisha. Hey, oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kila makosa yote yaliyotendwa na yeyote ule maishani mwako yaliondolewa msalabani. Amina. Chako kufanya liamini lengo lake. Muamini huyo Yesu naye atatenda muujiza moyoni mwako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jana wa leo Bwana anahitaji maisha yako. Jana wa leo Bwana anataka kukurejeshea chochote kilichonyakuliwa. Amen. Mwimbaji akaimba akasema huyu ni mwaka wangu. Bali itarejeshewa chochote kilichoibwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba siku ya leo chochote ambacho kilichonyakuliwa kikapate kurejeshwa. Amen. Amani yako, furaha yako, ndoa yako ikapate kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Na wacha kila mamlaka zote za kishetani zinukao kinyume na maisha yako. Oh, yes. Zinukao kinyume na ushindi wako. Yo. Sasa zikayayuke. Yes. Zikavunjike sasa. Yo. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Oh, yes. Neema ya kiungu. Yes. Ikakukalie sasa. Oh, yes. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Remember this. The nature of God is within your life if you are born again. Amen. You are like God in Jesus' mighty name. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. The glory of the Lord is actually circumferencing your life in Jesus' mighty name. Amen. May God Almighty bless you in Jesus' precious name. Understand this, for you to come out of that tragedy that you are into victory, to triumph. I'm telling you, it is up to you to gain strength in the Lord. It is up to you, I'm telling you, to do this, to take an action of faith. And again, recover everything that has been stolen by the devil. Amen. In Jesus' mighty name. Amina, amina. Mtazamaji msikilizaji, natumai kwamba umebarikiwa. From tragedy to triumphant. Haijalishi umekuwa katika hali ina gani. Naomba ya kwamba unjiunganishe na hiyo neno. Na ukaweze kuinuka. Kutoka kwa hali yako. Wewe ni mshindi. Uliumba mshindi, ulitamukwa na Bwana mshindi, wacha ukaweza kushinda. Inua mikono yako pale ulipo, tukaweze kuwa na wakati wa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya neno lako Bwana. Neno Baba la kutuinua. Waliopoteza Mungu wa Israeli. Chochote tumepoteza Bwana. Yes. Baba maajabu tunakidai sasa. Tunakidai Bwana wa maajabu. Yes. Tunadai kazi zetu Bwana. Tunadai watoto wetu Jehova. Tunadai baraka zetu Jehova. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. As David recovered everything. Yes. Lord Almighty God. Ninatangaza ya kwamba Bwana mtazamaji Mungu wa Israeli akaweze kuchukua vitu zake. Baba urejesho ukapatikane. Yes. Manjira sasa Bwana maajabu. Ya urejesho Bwana yakapate kuingia maishani mwake. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Baba manjabu, tumbariki, tuongoze. Wiki yote mpaka mwenyeza bayo imebakia. Yesu Kristo, Bwana naomba ya kwamba ukapate kwa nazi Baba. Ninanena Bwana manjabu ulinzi kwa ajili ya kila moja. Yata Baba Bwana manjabu ametufuatilia Jehova. Baba kwa nasi ndo tusimamishie. Kwa jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu akubariki na wacha ukainuke katika jina la Yesu Kristo. Taka tukaweza kutoa sadaka zetu, taka kuombea sadaka ndio kwa wale ambao ungependa kutoa sadaka. Ibada ni vizuri ikamilishwe kwa sadaka. Hivyo inua simu yako kama iko kwa simu na tuweze kuomba. Of course ukiangalia kwa screen utaona utaituma wapi, utaona paybill na account number kule. Wacha tukaweza kuomba. Baba katika jina la Yesu Kristo again we before you Jehovah King of the glory tukikushukuru Bwana ni kwa sababu na maajabu wakati mba mwenyezi umetupatia. Yesu Kristo Bwana imefika ni wakati wa kukutolea Bwana kukutumikia Mungu wa Israeli kupitia kwa zile ambazo umetubariki nazo. Bwana maajabu tunajikabidhia mikononi mwako nikitamka baraka kwa yote Bwana maajabu ambaye anaenda kutoa Mungu wa Israeli. Baba inapopokea Mungu wa Israeli sadaka na achilia baraka zao na achilia kazi zao. Yes. Inafunja roho masikini katika jina
la Yesu Kristo. Bwana majabu kwa nasi baba, tuongoze Mungu Israeli baba na utulinde tupiganie kwa jina kwa la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Sana sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi mpaka hapo. Bwana akakubariki, Bwana akakuwa pamoja na wewe na akaweze kukuinua kwa yoyote yale katika jina la Yesu Kristo. Sande for choosing to follow us. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Amen.